mtoto wa shangazi yangu Lecho. Mimi nataka ajiunge na malaya kwa sababu mimi nimefuatilia, nimegundua malaya una hela sana. Wewe angalia malaya wote wanaishi vizuri, wanapendeza, wanavaa, wanakula vizuri. Yaani malaya una hela. Kwa hiyo yani namshawishi hivyo, yani namshauri awe malaya tu. Kwa sababu kwa siku akiwa anaingiza wanaume watatu wanne, anapata hela kutosha ya ukidhi mahitaji yake, anaweza kapanga kanua yani vitu kibao vya ndani. Asa ndugu yangu, ule wakati wa kufa kufana uko wapi? Ule wakati wa kumheshimisha ndugu yako uko wapi? Yaani wewe mtoto wa shangazi yako unataka aingie kwenye umalaya ndugu yangu? Mtoto wa shangazi yako namjua. Si ndio yule Sakina? Naenda kumwambia shangazi yako na ndugu zako wengine na Sakina mwenyewe ajue kabisa kwamba unapotaka kumpeleka sio. Kwa nini haumuonee huruma? Magonjwa ni mengi. Kwa hiyo chakuna kizungumza mimi nimekirekodi, naenda kumwambia shangazi yako na ndugu zako wakuchukulie sheria paka shule. Ujiheshimu bwana, mimi sio tena kufuta bwana.